In the Baobab Cypher. Yo, the body. Mingi ya chakana with the pissy. Nina mamlaka ya kukamata the finger bipi. Akili ya zipa nani kalama za finger bipi. Po wenye wajaja tume kubari wajika sisi. Achanji pange ni kose biti wukiyo gozi. Tukiyo kamame labe wona hisi hini gozi. Asha watambe watoswe kiki wanazo posi. Karatazi chakwe ondoke biti wana mikosi. Ayo mambo mashabiki ya wataki. Huko kumechapuka kama shariki ya kama hapa wao. Wanatuchania vibweka ukiwa bitia wanakuchania miteka wanatusak vibe kitu wanachokumbuka ni kukukumbusha usisahau kwa subscribe tumesha kubwa saa ilo goli sukuma mbele nune goli mi nusu kagele nusu mayele bola niombe soni pole kwa zitabu naji siwe mionge niwe mpore kwa gazabu nazichanga.